tokea mwanzo ulipomchukua mtoto wa kike anataka upone. Sasa hapa nataka watu wazima nipe akili zenu. Tokea mwanzo kabisa maana atakiwa ufanye nini? Nanielewa? Jamani, nanielewa? Hata kidharugu, na ukifanya dharugu siku ile ile atakuchukia. Ndio maana akasema ile siku ya kwanza ya ndoa ile watu wachungi sana. Ile inaitwa ni nadhuku maneno ya Sheikh wako Muhammad Takari al-Burhan. Allah akirehemu kwa hiyo. Sheikh wangu ule mkwe wangu asema jalla yawmu laisa yusa sha'nuhu al-kalibu unsa haza fakhra taba dhikra ibtada ba'da wa hissa. Siku ya ndoa hili ndio siku ile ile utaharibu mambo yako au utatengeneza mambo yako. Utapata mapenzi ya milele au utapata chuki ya milele. Upole. Kwa hiyo mwanamke anataka upole. Arifu haku min hukuki mbaka. Upole ni haki katika haki za mwanamke. Usipomfanyia upole ni kwamba unamdhulumu. Sisi ndio tunafanya wanawake wasumbue. Sisi. Kwa sababu hatujui jinsi ya kuishi nao. Na kwa nini na kwa hivi? Kila kitu kina sababu. Sababu tumeingia kwenye ndoa bila kusomea ndoa. Na nyingine miongoni mwa haki hapa hapa kwenye arifu tuongezee na kitu ambacho amekizungumza Mtume, kwa sababu yeye ndio anapatikana lako ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kuishi vizuri na mkeo, maangalie Mtume alivyoishi na wake zake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rifqan bil qawarin. Rifqan bil qawarin. Taratibuni na hizi glasi. Taratibuni na hivi vioo. Unapokuwa una kioo au glasi, unakuwa kwa makini au unakuwa uko au kwa makini unakishika glasi. Kwa mchezo kia mkwe mbukika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ya tasbih amewafananisha hawa wanawake kama vile glasi. Kwa hiyo glasi haitaki dharugu jamani. Glasi inataka ushike kwa makini taratibu. Rifqan bil qawarin. Ndio Mtume anatuelekeza. Baada ya Allah kutuambia waashiruhunna bil ma'ruf, Mtume anatuambia rifqan bil qawarin. Ya tukai nao. Kupole. Hata kidogo. Na. Alafu nyingine hii haki moja hii. Yaani ukanae vizuri yani. Imekusanya mambo mengi sana. Nyingine ni atanazu. Atanazu ni kitu muhimu sana katika ndoa, kushuka chini. Eh? Fanyaje? Kwa Kiingereza nini sijui vipi? Down. Nasemaje kwa maana sio kuna nini down? Sio kuna sofia hapa kitabu ni maana sio ndio watu. Sio kufanyaje down kwa Kiingereza kujibu kushuka chini. Jamani Kiingereza hapa hapa ndio Kiingereza. Shezu. Kufanyaje kule kusikia vipi down? Breakdown kufanyaje sio nini? Eh? Kwani wanatafuta tafuta jamani. Ya kwa kwa hivyo lakini kwa kama atakosea mimi ndio hivi ndio sisi kapu ni ile sasa sasa ndio hiyo. Hii ni kitu muhimu sana. Leo kwa kwenye harusi fulani hapo nimeongelea baba na msanii mmoja. Sisi tunaangalia udhuru maqal wala tadhuru maqal. Angalia akasema nini? Siangalie akasema nani? Atakuja wasimu akizungumza maneno ya maana yafuata. Kuna msanii mmoja maarufu sana kijana, jina lake maarufu ni Diamond. Alisema maneno kitapiga kwenye nani huko. Diamond ndio anaongea maneno haya. Alikuwa kwenye hafla ya harusi ya rafiki yake. Engagement ndio hapo haikufungwa. Haikufungwa. Katika nasaha alizozitoa Diamond, alimwambia yule fukwe, mimi sijaoa, waliooa watakupa nasaha zaidi, lakini mimi maneno yangu mimi nasema hivi, sio kila siku shinde wewe, siku nyingine shindwa wewe, kubali kushindwa. Hata kama umeshinda, lakini kubali kushindwa. Mmemuelewa leo moja? Mmemuelewa? Maana kuna wanaume wanaishi na wanawake kila siku watakushinda wao tu. Yako wako juu ni wao tu.
Yani hapa mimi nikamuelewa kwamba ndio tunapata hii tafsiri atanazu kushuka. Shuka. Maisha ya ukipanda mboga mtapanda ugali, hatutofika katika maisha yao. Na watu wanaishi hivyo kwa sababu gani? Hawana elimu ya ndoa. Ndio wana wameishi ikiwa mwai na ile mwai. Ukimwaga mboga ni mwaga ugali. Ukimwaga ugali mimi ni mwaga mboga. Hatufiki majembe. Lazima tushuke. Tutapa kisa kumwa. Kifupi tu. Kuna dada mmoja na mume, kuna anaitwa Khalid mume. Mke anaitwa Hailia. Wa Arabu wa. Walipo mana kwa sababu ya pasia. Pasia za city group. Mume anasema mimi nataka pakae pazia jeupe. Mke anasema mimi nataka pakae pazia rangi ya waridi. Mume anasema mimi ndio mume. Lazima pakae pazia jeupe. Mke anasema mimi ndio mama mwenye nyumba. Naelewa mazingira ya hapa nyumbani. Hapa nataka hapa city group anataka pazia rangi ya waridi. Ule mzozo kenda jeupe waridi mpaka wamekasirika na moja. Macho yamemuiva. Shetani kashiki hapa. Angalia faida ya atanazu. Maneno yanasema daima kwamba sio kila siku shinde wewe. Khalid alikali kushinda. Khalid alikuwa na hali mbona imekuwa ni mbaya. Kwanza akatabasa. Najua tabasa ilikuwa muhimu. Tabasa fahadia tu bila sababu. Tabasa ni zawadi kutoka mbinguni kwa Allah. Mtu hata kama hujui hujaonana naye hata siku moja, lakini ukikutana njiani ukimwona anatabasamu na wewe utatabasamu hata kama akukwambia tabasamu. Jamani, sivyo hivyo? Eh, umefika reception pale unamwona mtoto za reception anatabasamu na wewe mali basi basi njiani unakutana mzee na wewe unatabasamu. Khalid alikuwa na mambo yalikuwa nani, akatumia silaha hii akafanyaje? Akatabasamu. Tabasa mungu ya kitabasa maraki kama sema mimi niko safi mwoni mwangu. Sina tatizo na wewe. Yani tabasa mina inazumumza mambo mengi sana. Baada ya kutabasa alafu akaleta mistari. Mistari sio kitu mchezo bwana. Watu na elimu zao wanatapeliwa kwa mistari tu wanatapeli. Kwa nini mtapeli akija na mtapeli kwa nguvu? Mistari tu anakupiga unaingia mwenyewe na digrii yako zipie chini. Yani wewe ni mistari tukawepa sawa kafunga hivyo hivyo mara mambo yanakwisha. Unakuja jamaa kafumbiliwa bwana. Milioni 50. Ni mistari tu. Sasa bwana hali ya kama kwa mistari. Anambia baada ya kutabasa akamwangalia mke. Anambia oh baby I love you so much. Yamani kwa kera kwa ndio kama anamwambia nakupenda sana. Sitaki uwe mbali na mimi mke wangu. Wewe ni nashukuru kwa mtasa. Wewe ni muhimu sana kuliko pasia. Ni kweli si kweli? Mkeo na gari yako nani mimi? Si wewe kwa mkeo mama watoto ni kuzalia watoto na gari yako ya milioni 100. Nani mimi? Nani muhimu na kusema? Gari cha kukogesha. Gari cha kupiga musu wewe. Gari cha kumuhimba wewe. Gari mke ni muhimu. Hali na mwambia mke wake na sitaki uwe mbali na mimi. Wewe ni muhimu kuliko mwanamke. Kuna maneno mengi ya kufanya mtoto athirike. Na kama tulivyosema kwamba mtoto wa kike anaathirika na maneno mazuri, tataatharu bil kilmati hilwa. Akamwambia kwa ajili hii mimi na nini damu. Kuanzia sasa hivi pale sitting room hapatokaa pazia jeupe ninalotaka. Patakaa pazia la rangi ya waridi unalolitaka wewe. My honey, my sweet chocolate, my lady. Mtoto wa kike maneno, kama tulivyosema, mwanamke anaathirika na maneno mazuri. Maana wa kike pale akaangalia chini. Alipoangalia chini, alipotazama juu hivi, machozi yanatoka na kupita kwenye mashavu yake. Alafu akajitupa kwa mzima mzima. Haya, kwa nini watu wawili tu hapo? Maana alia alafu alituka kwa mkwetu wa mdaka. Wana mzima.
wale ambao hawajaoa kama kina Francis wa tatu wanaleta picha kama bila na kweli wala, lakini wale wenye wake ndio mchambulisha nyumbani hapa, mwana ndio huyo alia mchambulia mistari roho yako jeuka na yeye mchambulisha mwana kuangalia, alafu si mwanyewe ndio watoto wake wakifia sauti zao sisemi sana kuna mwanangu akajitupa jamani, akamtaka mwana akaje kwenye kifua kwenye imaya yake 18 zake mwana naye akaanza kusema hapa, akaanza kula kwanza kabisa. Sasa hapa kuna sauti ya mwanamke, maneno mazuri bicho sijaelewa mimi mwanaume mara sauti, kuna sauti ya kibanzi, kuna sauti ya mdalo ustadhi unasikia, kuna sauti ya una zote wanawake wanane. Sasa pale sio kuna sauti gani, akaanza kumwambia mume wake nisamee mume wangu, hapa lazima urudi nyumbani kwako kwa mwenye mke lazima, maana vitu kama hivi vinatokea, unapomba msamaha sauti inayotoka pale ni ipi, na alafu kama analia hapa nisamee mume wangu, mimi haitakikani nikupinge wewe unalolitaka, mimi nimekosea mume wangu, maana azidi kulia. Kwa hiyo nami nasema hivi, kuanzia sasa hivi pale sitting room hapatokaa pazia rangi ya waridi ninalotaka mimi, patakaa pazia nyeupe ninalotaka wewe. Yasa ya watu kisha watu kupatiana na wanaume angalia kitu walioitumia amefanya nini, eh, yeye angeleta ile ikiwa mwai na ile mwai ukimwaga ugali mimi ni mwaga moto. Every tipiki ingie kwaje? Hatimaye yote wakitoana keo au talaka pia. Kweli unampigia mkeo kwa sababu ya pazia? Unampigia mkeo kwa sababu anajaribu kitu kio cha gari? Unampigia mkeo kwa sababu amechelewa kupika? Wewe una akili kweli? Mangapi anakufanyia? Anakupikia? Anakufunia nguo? Anakutandikia kitanda? Kitanda kimetandikwa vizuri, yasmini zimewekwa. Na umeandikiwa kwenye bed sheet pale Yasmini chanua mpenzi utaniua. Maneno mazuri kabisa ni yeye. Ndio unakuja. Bora si wanaume tunashukrani. Tuna tabia mbaya. Na kuna wengine anampiga mtoto watu mangumi. Alafu hapo hapo anataka chakula. Mtoto wa kike pamoja na hasira zake anapika chakula huko analia. Anampikia mtoto. Analia mtoto anakuja mtoto wake. Anambia mama mbona unalia? Ameacha mama. Anakupikia chakula. Huko analia na ashavimba. Sisi watu gani sisi? Alafu nasema wanawake wana shida. Shida tunayo sisi, tuna tabia mbaya. Eti wanawake inna kaida una vipi? Ah, tofauti kabisa na mambo ya ndoa. Inna kaida una vipi? Ndio usiana gani na mambo ya ndoa? Watu wana vitimbwe. Hivi sasa mimi nimesema kwa kutimia kibati. Bila kutimia uyoga. Wanaume ndio wanaosababisha matatizo ya ndoa mpaka talaka mwezi karibu. Ni sisi wanaume. Kuingia kwenye ndoa bila elimu ya ndoa tunafanya sasa rijalu kwa mume na mzee. Marehemu Sheikh nani yule? Kabla miezi kwa mrengo. Asema hivi, "Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa" taklif, la tashrif. Ni taklif tumepewa na Allah, sio kwamba ndio ubade kuitumia. Hii inaenda kuchoma. Tuishi nao vizuri watoto wetu. Alafu uone mtoto anayefunzwa mambo atakayofanyia. Kuna watu watoto wa kike wanakaa, watu wana hela, wana magari na kila kitu, lakini watoto wanakonda. Nini bubu na wanaume bubu watu wanatembea. Na hii kuna watu wanakaa na watoto wa kike kazi yao ni mamia tu. Mamia na kina kina mwana mwaga shafu. Raha maneno mazuri. Yaani mtu wa nyoka kwa bodi wa huru ulinazi bali kama rafiki zake yule kama mashosti mara wameitoa zao. Jamani sisi wenyewe muangalie tatizo liko wapi, tuangalie tulipojikwama, tusiangalie tulipoanguka. Aha, kilikuwa kilichotukua nini nijue tuliondoe ishimo tufukie imeahori fa sababu watu na haja au zani sababu chakukana basi matatizo baada ya kwenda huko unatafika kuona madaktari hapo bidhaa anakupima hiyo sababu ya kutapika ni akishajua anakupa dawa ya kuondoa sababu una pete unakwenda sababu mambo mazuri. Kwa ndugu zangu, haki za ndoa
ndizo zinazosimamisha ndoa. Haziwezi zikaje hivi ukazindua hivi, lazima ukae chini usisome kama unataka ndoa yako. Na sio sisi tu wenyewe na watoto wetu, lazima wafundishwe. Watoto wasipoyajua haya, maana binadamu si tukoni, mtu anamfundisha mtoto wake kuanzia primary school, kuanzia nursery school, primary school, secondary school, mpaka chuo, ili asipate matatizo ya baadaye. Yaani anamtengenezea mustakabali wake. Mustakabali al-muzayyaf, mustakabali fiki. Kuna mustakabali hakiki, mustakabali wa wakati mbele ya Mungu. Mtoto kumfundisha mambo ya ndoa, anakwenda kumtaka mke wake kinyume na maumbile. Wewe unazo, unazo kizaza. Kwa nini umfundisha mtoto wako hivi, na kwamba mwanamke atakiwe kufanya hivi? Wewe kumfundisha, wewe utakwenda tena kwa kuruka baba yake kumfundisha, hata sijui hivi ataingia wapi ya kupenda madrasa. Kampiga mtoto wa watu bila nani, amemdhurumu. Wewe kumfundisha akwe mtoto wa kike amemjima mumewe unyumba, baba huko na mama yuko, nyote mtakwenda kuulizwa kunuko rahi wa kunuko masulu na adhiya. Wao sasa wewe kwa sasa kuna wewe mwenye kujui mwanao hayajui, maana kizazi chako utakijua mbele hapa utakiweza. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam binti anataka kuolewa, anaambia na baba yake, nataka nikuoze tu binti, anasema sitaki. Mpaka akaenda akamshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia ya Rasulullah, binti yangu nataka kumuozesha, hataki. Binti anaambiwa na Mtume, atii rabbak, atii aba, atii baba yako. Mtume akija anasema, baba nani ya Rasulullah, mimi naolewa, hata haki moja sijui ya kwenda kumfanyia mume wangu, utaolewa vipi? Mtume akamwambia, sisi tukitaka kuwaozesha watoto wetu na haki yake wanazozijua zaidi ya mmoja, asema mimi nitatoa gunia mbili za mchele, ukumbi ule pale ya kodi tatoa vile yale. Watu wanaingia ndani ya ndoa, oh hai hawajui lolote. Tumewapeleka watoto wengi wakaumizani, wengi wakafungani, matatizo haya tunayo sisi, na hasa wanaume. Maana wanaume ndio kusimamia kila kitu, maana mambo mengine yote tunaambiwa na mkeo unayafanya. Lakini hapa na kina mama wanakuwa na matatizo. Hapa sisi watoto wa kiume tumekuwa maskini, mafakiri, makama mayatima. Kwenye ndoa wala hakuna ni kuunga suti, watu kuweka panga huku, makazo na kofia ndefu, lakini mtu hajui chochote. Alafu sisi tunapenda watoto wetu. Jamani, elimu al-ilmu qabla al-amal. Al-amal bila ilmi junun. Al-amal bila ilmi kaifa yakun. Kuingia kwenye jambo bila ulizo unatafuta kufa. Wewe ni mambo ya umema na kuna kuchukua watu kwa utakufa. Wa maana ya ile bala. Kwanza sitaki kuweka sana, nazungumza na watu wazima wananielewa vizuri sana. Khairu kalami ma bayna wa wajhi. Wale kama suli ni ambayo ni machache na yakafahamika. Nadhani mlifahamu. Sasa labda muda uliobaki kuna swali viwili vitatu, basi tafadhali mashukuru.